Maadhimisho ya miaka 50 ya kwaya Victory Singers kutoka kanisa la TAG Kinondoni Revival utakao kwenda sambamba na uzinduzi wa albamu mpya ya Amka Kanisa yatakayofanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 9 2022 katika kanisa la TAG Kinondoni Revival. Muda ni kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni. Kwaya mbalimbali zitakuwepo zikisindikiza maadhimisho kama vile kwaya ya uinjilisti ushirika wa Mtoni Amalulu, MKC, Ever Shine Choir, Kinondoni Revival, Sayuni Choir, pamoja na Aushadai Choir kutoka Morogoro. Hii si ya kukosa.